Τι είναι πήγε σε κάνουν από τρί. Ε? Μτσάνα, ολοκούνιο μτσάνα. Ήσι κοιτού κάμα μπιένι 40%. Ολοκούνιο μόζα dry shots. Hello guys, welcome or welcome back to my channel. It's me Felicity. Guys, mnajua nikifanya intro peke yangu, what that means, yeah? So finally guys, it's that day. Any I've been waiting for this day, nimekuwa impatient and everything else. So today is that day, Team Fel, that we are revenging on Team Pluto. Hey. So this few videos we've done, nimeonyeshwa vumbi na Team Pluto. So that is why guys, today I decided I really have to do this prank because it's actually I had a good opportunity may come, nikasema why not grab it. So let me guys explain to you what I'll be doing today. Yeah? So Pluto ametoka actually sai, like 10 minutes ago, akasema, ameni call later on, akaniambia he left his charger, and you know, phone anatumia, lazima tu kuwe na charger, he uses an iPhone, so ameniambia he has to come back for his charger, juwezi kaa hivo, pia phone yake udrain battery mbio. So guys, imagine I thought of this idea, like why don't I prank him that I'm drunk? And you know ni masaza asubuhi asubuhi. So it will be like I just want to prank him, nione reaction yake, akirudi anipate nimelewa. Yeah, so actually guys, there's this time we had a party uko home, Air Forex. It was like a month or two ago. I can't remember the date exactly. And there was kuna bottle ya whiskey liacho huku. And it's actually still here since that time. So nimeiona tu hivi, idea ikakuja. So I want to, guys, I think I'll have to drink like a small whiskey ndo ikwe real ndo at least pia mdomo inuke. So I'm going to place that jucha jake iko upstairs. I'm going to place that bottle next to the side bed or somewhere in the bedroom before pia nieke phone. And then guys, akifika nijifanya niko stressed, nimelewa. First of all, ndajifanya tu, mi tu nimelewa, achana na mimi. And then nianze ile kujifanya niko stressed, nini, like mbona ananiuliza, mbona nimelewa, you know. So guys, ebu tuone tu venye itaenda, cause siwezi explain ya everything that I want to do in that video by mouth, unless you guys watch this video till the end. So niki setting up the camera guys, I'm going to onja that kaviski small. Where guys, everyone like this video cause hey, kufanya prank kama hii would take a lot of courage. Imagine saa nijifanya nimelewa. You guys, ebu like this video, ready and subscribe. So ebu let's get to it before afike. And yeah, so let's do this. So your bottle iko actually apa kwa pantry. So guys, I've already placed my camera. You go on standby. So it's next to the mirror, alafu kuna hizi grills. So hapo sidhani hata mikuona. Guys, I just have to do this for the content. I don't take alcohol, but I have to do the hivo. Ile tu ya kunuka mdomo. And then guys, to make this prank, equal prank, guys, I have to leave
a little bit of this liquor for glass. Nice. Very nice. Guys, I don't know if you're ready for this drama. Because I'm sure this will be very dramatic. So, now, let's wait. Let's wait, guys. Thousand years later. Zungi gadget is the work of the children. What costumes? No, it's Nini nakusumbua? Nini nakusumbua? Nini chachako?
Nimeiona lakini siwezi enda kaa sijajua nini mbaya. Kani ya nini mbaya? Mwambia kutukupeni natoka wapi wewe? Pii. Are you even serious? No, kwenda mingi. Come here. Babe, come. Sasa mwenye angalia siwe kwambia ni mbaba. Hmm? Is it? Kai, babe. What is all of this coming from? Eh? Babe. Babe. Stay upright, alafu niangalie. Nini mbaya? Can you tell me directly what is happening? See, I've told you. Iyo inatoka wapi na sipi nikitoka everything was okay? Ni hivyo. Eh? Saizi tu nisikia kitu nikuwa sawa. Nisikia nandika unanipenda. Niache. Have you really wanted to play this? Unanipenda? Tuniambie. Kwa unataka kujua sahihi tatizo ni nini? Ningekuwa sasa nini ningekuwa nafanya huko? Kwani watu wote make sense? Unafikiria naweza fika tuniwe na kaa hapa hivi ni kama tumeona kama tupendani shwari? Kama sikupendi na tu. Nijibu tu kama unanipenda. Baby, is that even a question? Eh? Babe, what's up? Eh? Usikunye mchana. If there is anything so you can talk and solve, so maybe what is happening? So ukianzia ku point fingers, kusema upendi, where is that coming from? So niambie. Eh? Iyo natoka hapi? Hmm? You are not even helping. How do you want me to help? Wait first. Mimi nataka tu kukaa peke yangu. Sasa unanirusha. Sasa wende tu basi. Siwezi enda nikuache hivi. Si basi tuende na wewe. Hmm? Unafanya nini saa hizi tuende? Sasa mbona unanifanya? Change, tuende na wewe. So change to end it to run there and stay on our own. Hmm? We imagine we end it. You only shall do we end it. So shall you all that? Imagine kama kuna tutaku ni address, do ni address directly instead of pointing blame any issues on me. Any shall do we end it? Sana nafanya? Nangu nuna chaudete. Sina kuuliza ni kwa hindi. Umeniuliza ni kuambia, ni kakuambia, sate ni unakuja. Ok, niya kuuliza, what makes you think so? Baby, you really walking out on me? Sate ni unakuja pa kumisha. Na kuongelezi umeenda? Ha? Imagine put that alcohol down. And I'm not going to repeat myself. If there is an issue, table you to ongea, lakini, igajo yuhare. Mini kona stress zangu na hawazi get. Igajo yuhare. Hatuwezi, hatuwezi soki kitu yoto kwa mlevi, yaka yopombe pale chini. Sieki. Imagine, yaka yopombe pale chini. Respect me. Igajo yuhare. Unachaba uumbe. Igajo yuhare. Soki nipendelea kukunwa mbunu unifanyi po. Achilia. Ini picture gani unapotre? Eh? Mchana, unakunywa mchana. Hizi kitu kama bia ni 40%. Unakunywa kwanza dry shots. Achilia ni sawa. Acha tunaweza ongea. Ну, конечно.
yote situnizongelelea sio mengine zuri mbaya. Imagine kuna mzee anachelewesha mawazo. Baby, imagine kuna mzee anachelewesha. So talk to me, tell me what is the problem. Ah, do you care about the problem? Give me nini? Surely, babe. Babe. So basically, I have to come to a group of college. This is kitchen. Like, why do you say you love me? Thank you, you love me. Is the road in a book of me? Nyambi, yes, in a police. Come in again, you're very different than the other days. I'm asking you a question and I'm asking you a question. Because I don't have the answer without knowing the cause. What happened is you are the enemy of me. Shida ni nini? You tell me. Unless you're just shooting, let me excuses kwa sababu ni kupata ukilewa mchana. Because mimi nilikuwa nimekosea. Enda basi. Niona basi hizi enda. Sasa now you are asking. You just want the excuse to drink mchana. You are asking me why I'm stressed and then nakuja hapa kunigombanisha nikitri kuongea na wewe. Huko yoreti kuongea utaniambia. Sita shina nikifuga mbeleza hapa. Hukuna pombe mkini hata ina mwaga. Guys, I almost cried too. It's a prank, you guys. Okay. What is this? Tim Fell, what is this? A boom like you, anyway. Even a prank, I'm a SJ fan at dinner. So, guys, a boom like this video. Just like this video, guys. Before I share you guys. Surely, surely, babe. Dini, surely, bro. We're shoot content. Si chaku, hey, ona kari mekunywa. Surely, we're ona kani mekunywa. Babe, sabadala useme ni mekupata. Una jamba, do team fail to mekuget. Badala useme hiyo ilikuwa moto, nimekuget, hapo hata ungejua. Bibi unaweza jibaya. Mimi nakwambia mimi nilikuwa actress. So mwaka unafanya ni mwaka pombe. Bibi yani ulikuwa umeamini hiyo. Unafanya ni mwaka jibaya. Ulikuwa umeamini hiyo for real. Unafanya ni mwaka jibaya. Niambie baby zo reactions zangu. Zilikuwa za ukweli. Like ulikuwa umeamini. Sibasi ungeniambia ni pranka na nikimwaga hiyo pombe. Nikona mabishti wa lebo ungekuja ni
Umeimwaga yote for real? Ah, wewe. Kwani si nimeenda ba friend kama hiyo. Wewe babe umepatikana leo, acha mambo mops. Sikatai nimepatikana. Sema hivyo. Sema team fell tumekuget. But babe umeoverreact. Umeoverreact. So ulikuwa unanishautia badala ujue mbona niko stressed. Like wewe babe atoe. Come on, sinikuuliza hapo. Alafu nikikwambia unanishautia badala unijibu. Lakini unipei reason ya kujam. Ulikuwa unataka nifanye? Nikikuongelesha unaendelea kukunywa. Nikikuuliza swali unaniuliza swali. Nimemwaga pombe so that you do not get wasted. Ebu imagine si mkuu umelewa, aduku hivi kwa mlevi mchana. Zui anakukaribia, anasikia unanuka pombe. Hauze lipsi, ataona uko irresponsible. Sasa hivyo ndio akili yangu ilikuwa inapiga, ndo maana nimemwaga. Surely. Ah, sasa hata babe lectures wewe. Si ni prank. Haina shida. Payback time inakuja. Payback wit. Payback time. Payback wit, be pole. Payback time is coming. Pole, be. Pole. Sawa. Bebu sinilipishe pole. Sawa, sawa. Pole, babe. Okay, hai. Sawa. Pole. You are not sorry, babe. Si pole. Guys, that was a nice one. Team Fell, congratulate. Leo nimewambeke proud. So anyway, guys, thank you so much for watching this video. Be sure to like, share, comment kama imekubamba, and subscribe. Hopefully, atutafanywa revenge. But I'll see you in my next video. Bye!